Na mtazamaji, Simba Arati amewaacha Wakenya wakizungumza kwenye mitandao tofauti ya kijamii. Hii ni baada ya kumwambia naibu rais Rigathi Gachagua kumwacha peke yake Raila na kuacha umati ukiweza kuzua kelele. Kulingana na chanzo hicho, Arati alikuwa akiwahutubia wanamtandao wa KISII wakati wa ziara ya Ruto, ambapo alimwambia Gachagua amheshimu kwa kiasi kiongozi wa muungano wake Raila Odinga. Sasa habari hii kuhusu Arati kumwambia Gachagua amwache Raila peke yake KISII imeenea kwenye mitandao tofauti ya kijamii, ambapo inazua hisia tofauti kwa sasa. Wengi wanajitokeza kusema kuwa Arati yuko tayari kumtetea Raila bila kujali hali itakavyokuwa, huku wengine wakijitokeza kuungana na Gachagua akimwambia Gachagua amwache Raila kwa wakati mmoja. Hata hivyo, unadhani Gachagua anaweza kuacha kumzungumzia Raila jinsi Arati anavyotaka? Na kuachia uwanja huu wa comment section, wewe mtazamaji wa Simulizi Media uweze kushare hisia zako nasi kulingana na ripoti hizi.